ya mchana. Nimeruhusu kusimame hapa, mimi mtumwa wako, sina uwezo wote ule. Lakini wewe umeahidi kutupatia nguvu. Patia nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya nayo ni yanena yatoke katika madhabahu ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Naomba mmoja nisomee, ni macho yangu yanahitaji miwani, wakati mwingine nahitaji msaada wa kunisomea, anayeweza kusoma na mic katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Kichwa cha somo kinasema amka toka usingizini. Amka toka wapi? Huu ni wakati wa kuamka. Habari ya dini ya mazoea tuache. Ni wakati wa kutoka katika usingizi. Maana tumekaribia nyumbani. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili 4:6. Korintho wa pili 4:6, angepata nisomee. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Amen. Mungu ametupatia maandiko matakatifu. Ametupatia nuru. Wasabato ni watu wa kitabu. Yaani sisi ni watu wa kitabu. Yaani nilikuwa namshuhudia jamaa mmoja, anamwambia kwamba karibu kwenye kanisa la Mungu, alikuwa ni boda boda, nilipa karibu kwenye kanisa la nani? Hili ndio kanisa la pekee linalofundisha ukweli wa Biblia. Akasema kivipi? Nikamtoa tu mfano mchache. Nikampa tu mfano mchache. Nikamwambia kwamba mimi ndio nilikuwa mazishi. Kila anayekufa anaenda mahali pema wapi? Hivi ni kweli fundisho la Biblia? Wakati mimi nasema kwamba wafu hawajui neno? Kumbukumbu yao amefanya nini? Lakini pia Yesu amesema kuna ufufuo wa wafu anaporudi mara ya ngapi? Sasa hao wanaokufa wanaenda mbinguni. Hiyo fundisho likoje? Nikambandika la pili. Wewe si una pikipiki, unaweka huko nini petroli? Ukiweka mafuta hata haitembei. Sasa kwa nini wanafundisha watu kula kila kitu mahali? Kinatakasa kila kitu wewe unakula, maana kinafanya nini? Je, ni fundisho la Biblia? Kwa hiyo sisi tuna bahati kwamba tunayo nuru, tuwafundishe watu. Mungu anasema katika Wakorintho wa pili 4:6, sisi tuna uelewa wa maandiko. Hatukuitwa hapa kuja kukaa tu kupasha viti joto. Tumeitwa hapa ili tuwe mashuhuda. Tuweze kumshuhudia Mungu wa mbinguni kwa yale matendo makuu anayotutendea katika maisha yetu. Kama yule mama aliyekutwa kisimani, alikuwa ni kahaba tu. Lakini baada ya kutambua kwamba huyu si wa kawaida, maana ameniambia habari za maisha yangu, mama hakutulia. Alikwenda nyumba kwa nyumba. Niwaambie wazee mlioko humu wa makamo, kuna wakati vuguvugu la dini lilikuja kwamba wanawake ni najisi, hawapaswi kufanya kazi ya Mungu. Huyo si alikuwa mwanamke? Tena alikuwa kahaba. Lakini kwa sababu alimpokea Yesu, alikwenda kufanya kazi ya Mungu. Wanawake ni jeshi kubwa. Katika habari ya Injili, Yesu anasema enendeni ulimwenguni. Amesema wanaume ndio waende. Wote waende wapi? Yaani kwenye kazi ya Mungu hakuna cha mzee, hakuna cha mtu mume, hakuna cha mtu mke, hakuna cha mtoto, hata watoto wanafanya kazi ya Mungu. Amen. Tena nishukuru hapa mnawalea watoto vizuri, maana wana ibada yao. Barikiwe sana wazee wa kanisa wa hapa, mnaratibu vizuri ibada. Na ibada yenu hii ina utulivu sana, nimeipenda. Maana ndivyo inapopasa mbele. Sijasikia kasimu katika kelele, na tuendelee ili watu wa Mungu. Katika Wakorintho wa pili 4:16 mpaka 18, neno la Mungu linasema, soma 2:4:16 mpaka 18. Anasema, kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, hata kama utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi, dhiki hii ni nyepesi tu, iliyo ya muda wa kitambo tu, tena ya muda kitambo, yatufanyia utukufu wa milele usikio kuwa mwingi sana. Hii inatufanyia utukufu wa milele. Yaani kufanya kazi ya Mungu kunalipa. Amina. Amen. Hata kama tunafanya katika mazingira magumu. Nyamagoro umefanya kazi kubwa sana ya kuzaa makanisa. Hata leo kanisa lenu limeanza kuchoka hivi. Lakini mmefanya kazi mbele za Mungu.
Kuna watu hapa wametumika muda mrefu. Rafiki yangu mzee Mwira yupo. Leo rafiki yangu alifikiri ameenda mahali fulani. Mama Mwira nimemuona hapa. Ni watu ambao nimeona wametumika sana hapa, na yule mama mwingine huyu hapa, mama nani. Ni watu ambao wanafanya kazi kubwa. Na wengine ni wote. Hata kama tunafanya katika mazingira magumu, tumetoa mali zetu mpaka tumefilisika. Tambua kwamba hata kama mtu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanya nini? Upya. Hiyo niwatie moyo na nitie moyo. Isifikie mahala tukajiona kwamba kazi ya Mungu ni mzigo. Si kweli. Si kweli. Haya ni mambo ya muda kitambo tu yatafika. Ni wangapi leo wanalala wanaacha magorofa na magari na nini? Ni wangapi leo wanaacha hela mingi? Ni wangapi? Sasa sisi tunapoambiwa leta fedha tununue maboksi. Tena Nyamanoro sisi tutanunua mangapi? Mzee wa kanisa anajua. Boksi nyingi ziletwe. Tulikuwa tunaambiwa kwenye mkutano pale, kuna kanisa sisi limenunua maboksi ya milioni 9 sisi. Ngapi? Sikumbuki vizuri. Maboksi mengi tu yameagizwa. Sasa sisi leo mangapi? Mangapi? Haya 40 mara laki 3, 4 mara 3, milioni 10 na ngapi? Kanisa hili wametoa. Maana wametambua kwamba hata kama wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini wanatengeneza kuvikwa taji ya milele. Amina. Leo nashughulika na Paulo tu. Katika taenda katika kitabu cha Injili. Mathayo 28:19 na 20. Mathayo 28 19 na 20, tamko letu la utume. Naomba ulisome. Japo ni fungu linalofahamika. Mathayo 28:19 na 20. Neno la Mungu linasema, anasema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ukisikia sentence imeanza na basi, jua kwamba yalikuwepo maelezo huko nyuma. Kwa hiyo Yesu baada ya hayo maelezo anasema nini sasa? Basi endelea. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huo ndio utume wetu wa kanisa letu. Utume wa kanisa letu ni kuenenda kupeleka Injili kwa mataifa yote. Na nashukuru kwamba kanisa letu limeanza kuwa na mtandao mkubwa. Kama sikosei, katika ulimwengu mzima ni nchi chache zilizobaki, kama sio 3, 4. Ngapi? Kama nchi 5. Moja wapo ni Korea Kaskazini. Hakuna kanisa letu pale kabisa. Inawezekana yupo muumini kwa kisiri, lakini hakuna. Sasa sisi tunapaswa, ndio maana kanisa leo linahitaji fedha kwa ajili ya kusambaza masomo, kwa ajili ya mahubiri ya satellite. Mwezi wa ngapi tuna mahubiri ya satellite? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 31 yatarushwa kutoka kule katika kanisa la Magomeni. Yanarushwa. Na yanaporushwa yanapokelewa huko katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo hizi zote ni juhudi ambazo zinatakiwa tuzifanye, na hakuna kazi ya Mungu inayoweza kufanyika bila fedha. Nachokisema naamini ni kweli, si ndio? Mungu mwenyewe anasema leteni nini? Tulete kwenye ghala lake chakula cha kutosha. Hakuna kazi inayoweza kufanyika bila fedha. Sio tukao kama wale wa Sabato leo kwenda kukaa hapo, si mwaka gani. Wale masalio walienda kulipaka kanisa matupu. Wale walioasi wale. Eti wao wanataka kwenda Uarabuni, hawana hela mfukoni. Yaani wewe unaenda kupanda ndege ya nani? Mtu amekopa hela analipa benki, wewe unaenda kupanda kule. Amejaza mafuta. Wewe hiyo ni dini gani hiyo? Kwa hiyo tutoe fedha. Tuwe waaminifu. Jana tutawapa taarifa ya uwakili. Japo katika mtaa wetu wa Nyamanoro tuliwahi kuwa namba 1 katika union. Lakini sasa inasikitisha. Tuko kwenye 70 kitu huko. Tawaambia mchana. Turudishe uaminifu. Kazi ya Mungu inaenda sambamba na matoleo. Biblia inasema wazi, hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama yake. Napatikana kitabu gani mzee? Nimesahau cha kitabu. Hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake. Kwa hiyo lazima tutoe fedha ili zitumike kwa ajili ya kukamilisha kazi ya utume.
na hizo fedha Mungu ameziweka mikononi mwetu. Hilo ni tamko la utume wetu. Na katika Efeso 6 Paulo anasema, Efeso 6:10 10 mpaka 12. 10 mpaka 12. Efeso 6:10-12 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tuwe hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu. Tuvae silaha zote za nuru, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lazima tuwe na silaha za kumpinga adui. Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya mamlaka ya giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu tuwe hodari. Nyamanoro tuwe hodari. Amina. Mimi nawapenda sana. Ninyi mmefanya kazi kubwa. Hata nilikuwa namwambia mzee Karinga rafiki yangu, Nyamanoro umefanya kazi kubwa sana. Na Mungu analiangalia hilo. Naweza kwenda mahala fulani mkadhani kwamba ninyi mko nyuma, mko outdated, lakini ninyi mko mbele za Mungu. Hata kama mtu wa nje unachakaa, lakini wa ndani anafanya nini? Mtu anaweza kuja na gari zuri, kumbe hata zaka harudishi. Amepiga suti, lakini hata zaka hafanya nini? Wewe unafikiri mtu wa nje unadhani huyu yuko vizuri, kumbe ndani ni mgonjwa, anaumwa. Ni mgonjwa, anatakiwa dawa. Ndio maana sisi kujipanga kwetu ni kwa wapi jamani? Sio kasema mzee amekuja kutuambia tuvae vibaya hapana, au tusimame magari hapana, sio. Ninachomaanisha ni kwamba tufanye kazi ya nani? Mungu kwanza, mengine jenga nyumba sawa, vaa vizuri, mimi sikatai. Piga kasuti, kangwako kama huna hiyo. Maana Mungu anaangalia wapi? Tufanye kazi ya Mungu. Na tuvae silaha. Tuwe watu wa kusoma Biblia. Tuwe watu wa kusoma vitabu vya roho ya nabii. Tujilishe. Maana huko nje kuna maswali. Mmoja nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja. Na alikuwa msabato. Akatekwa huko, akaenda huko. Hao wanaojiita eti matengenezo. Wale sio wa matengenezo. Matengenezo ni sisi. Wale wanaitwa wameasi. Wamefanya nini? Ndio tunalao wameasi. Wameikataa kweli. Wanaopaswa kuwa reforma ni nini? Yaani kurudi katika misingi ya nani? Ya Mungu. Wao wanawaita matengenezo wale. Watu wanakataa Biblia, wanakataa roho na nabii. Nikawa namwambia rafiki yangu, wewe kweli si urudi tu kwenye zizi. Hana maelezo marefu lakini aendelea kumfuatilia. Ninyi ni watu ambao mnatakiwa mjifunze neno, mjirishe. Sio watu wa kutembea na slogan za kwenye makabrasha. Kuna watu wao kazi kusoma makabrasha. Tena tuliadhari sana na hivi vitabu ambavyo vikichapa watu kule Morogoro na Kibirura. Hivyo ndio vyetu. Hivyo vitabu vinafungua ukweli wote. Tujiishe, tuvae silaha zote, ili hata tunapokutana huko na maswali tuweze na cha kuwajibu na kuwasaidia. Amina. Katika kile kitabu cha Warumi 13:11 mpaka 12. Leo nashughulika sana na kitabu ya Mtume Paulo, maana alifanya kazi kubwa sana. 13:11-12 Warumi, neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Hili ndilo fungu letu kuu. Naam, tukiujua nini? Wakati sasa wa kuamka ni sasa. Malizia tu. Kwa maana saa ya wokovu wetu ku karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyaondoe matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Huu si wakati wa Sabato kukalia mambo ya uovu. Niwatie moyo watu wa Mungu. Huu ni wakati wa kubadilisha kabisa maisha. Na si kwa nguvu zetu. Mungu anaweza akakufanya ukawa chombo kiteule. Inawezekana kabisa. Maana hata Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli alikuwa ni mwovu, muuaji, lakini alibadilishwa akawa chombo kiteule.
Mungu anabadilisha. Kama alimbadilisha hata yule Rahabu, tukienda mbinguni tutakuta Rahabu alikuwa hapa, alikuwa anauza mji. Lakini tutakuta wapi? Maana alipokea Yesu. Tutakuta mbinguni. Wakina Daudi anafanya uzinzi na mpaka anaua. Lakini alitubu na Mungu akambadilisha. Hatusomi katika Biblia kwamba Daudi tena alirudi kuanguka kwenye uzinzi. Hatusomi. Mungu alimpa ushindi wa kudumu. Mungu anaweza kunipa ushindi wa kudumu. Anaweza kunipa ushindi wa kudumu. Tusikubali kugaragazwa na dhambi. Amina. Na hizo ndizo zinatufanya tufanye kazi ya nani? Huko majumbani kwetu tunachukiana na majirani. Hata kupeleka masomo ya sauti ya unabii itakuwa shida. Lakini sio ni maneno hapa. Amina. Najua wale majirani marafiki zetu, si ndio? Hata kama ulijikwaa kwa bahati mbaya, basi nenda uombe msamaha, mpatie somo atapokea. Kwanza uliombe. Unapotaka kugawa kitabu au somo, liombe. Mungu anaingilia kati. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa watu wenye bidii. Dhambi isitutawale tena. Tumekaribia na mwisho. Unapoona program za General Conference zinaleta msukumo wa mfuatano, wakati mwingine tunasema mbona haya majuma ya maombi, maana haya yana gharama. Na kesho leo tunaanza juma la maombi. Badala ya leo linaanza kesho. Nikimaliza hilo nina uhakika bandika bandua. Ujue kwamba kuna kitu mbele. Na ndio maana haya yote yanaletwa. Yesu karibu anafanya nini? Anarudi. Paulo anasema katika Warumi 10:1-3, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Yaani shauku yangu na shauku yako iwe ni kwa ajili ya wokovu wa watu. Jamani, mbona tuongee? Shauku yangu na yako iwe ni kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Paulo ndicho anachosema, matamanio yake. Malizia. Anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Asante sana. Sasa kuna watu huko nje wengi tu wamepotezwa na wachungaji wao na wainjilisti wao huko nje. Hawana maarifa. Yesu aliangalia, akasikitika. Akasema kwamba hawa watu wangu wametawanyika kama kondoo wasio na nani? Na mchungaji. Watu wamedanganywa huko. Mtu ameisha kufa na ndio eti ameenda mbinguni. Mbona yeye hajaomba hata aende wapi? Hakuna wanachofundishwa. Lakini sisi tunaujua ukweli. Na hii ndio fursa ya kupeleka ukweli. Amina. Tuamke, tuchangamke, tufanye kazi ya Mungu. Nisomee fungu karibu nafika mwisho wa Filipi 2:4-6. Filipi 2:4-6 anasema, sikiliza ushauri wa Mtume Paulo. Anasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Tusiangalie mambo yetu wenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Yaani wewe ile hela usiseme ngoja ninunue kile kiwanja, ngoja ya kwako yawe ni namba 2. La kwanza ni la nani? Mungu. Tusiangalie mambo yetu wenyewe. Tumtangulize nani? Mungu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Nia ya Yesu ndio nataka kusema hapo. Nia yake ya Yesu ilikuwa nini? Ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yeye alikuwa ni Mungu. Yeye ni Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hakuona sababu ya ufahari wa mbinguni, ikulu ya mbinguni. Hakuona sababu. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alijifanya kuwa hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Akawa na mfano wa wanadamu. Sasa sisi watu wa Mungu, swali. Kwa nini leo unajua kinachotufanya tusitoe mali zetu kwa sababu ya binafsi? Si ndio jamani? Au hapa ni maneno sio? Mimi nasemea kwa nafsi yangu. Mara nyingi sana ubinafsi unatufanya tushindwe kufanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Jambo ambalo ni hatari kabisa. Hata zaka na sadaka haturudishi pasavyo.
Na tutaona kwamba mtanunua boksi ngapi, na waombea kwamba mnunue maboksi mengi. Kama kanisa moja limenunua maboksi 40 na ngapi? Maboksi 40. Habari gani hapa Nyamanoro? Wazee wa kanisa tulikazie hilo. Maboksi yanunuliwe kwa wingi ili watu wengi wasomeshwe kadiri iwezekanavyo. Ukisoma katika kitabu hiki cha Maonjo hadi Ushindi, wangapi wana kitabu hiki? Maonjo hadi Ushindi, wangapi wanacho? Nani ana kitabu hiki? Vinapatikana kwa wainjilisti wa vitabu. Nataka kushangaa kuona kwamba hili kitabu hamna nakala. Maonjo hadi Ushindi cha Ellen G. White. Ukisoma katika ule ukurasa wa soma mkuu hapa, katika ule ukurasa wa 8, twenda nisome hapa. Mkuu anasema hebu naomba nisomee. Anasema, sikiliza ile G. White anaposema, nabii wa kanisa la Masalia. Mungu alikusudia Waisraeli wawe visima vya maji ya uzima katika ulimwengu. Mungu alitegemea kwamba wana wa Israeli wawe visima vya maji ya uzima vinavyobubujika. Alitegemea hivyo. Mataifa ulimwenguni yalikuwa yamepoteza elimu ya Mungu. Ulimwengu ulikuwa umepoteza kama leo. Ulimwengu umepoteza maarifa ya Mungu. Kwanza walikuwa wakimjua, lakini kwa sababu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru, ila walipotea katika fikra zao na mioyo yao yenye ujinga ilitiwa giza. Sasa waweza kukomea. Baadaye nitakuruhusu zile sehemu nyingine. Kwamba leo hii ulimwengu umepoteza kichwa cha Mungu. Na nani wa kuambia kama kama si mimi na wewe? Mnaona leo hata ndoa za jinsia moja, si mnafahamu ulimwengu ulikofikia? Si mnaujua ulimwengu ulikofikia? Leo hii watu hata wanakamata watoto wanatoboa tumbo, wanatoa figo. Huko ndiko ulimwengu ulikofikia. Na maovu mengine mengi. Nani wa kwenda kuwasaidia hawa watu? Ni mimi na wewe. Na kama tusipofanya hivi, soma katika, hebu fungua ukurasa wa 9. Ukurasa wa 9. Ukurasa wa 12. Hapo nilipoweka alama utapaona. Ukurasa wa 12. Anasema, wanafunzi wakiwa wajumbe wa Kristo walitoa mvuto katika ulimwengu. Maneno yao ya kutia nguvu na ya matumaini yalithibitisha mambo ambayo hayapatikani katika uwezo wao wenyewe, ila kwa uwezo wa Kristo. Wangetangaza kwamba Wayahudi walimuua yule ambaye ni mtoto wa mfalme wa uzima, na kwamba katika jina lake walifanya kazi ambayo alikuwa amezifanya. Unaweza kukomea kwamba Wayahudi walikabidhiwa jukumu, lakini jukumu hilo hawakulifanya. Ndio maana Yesu akawaita wale mitume 12. Na wao walikuwa tayari kumhubiri Yesu, wakikazia mafundisho yale ambayo Yesu mwenyewe alikuwa amewafundisha. Na sisi leo Nyamanoro, Mungu ametuita tumtumikie. Nitoe wito kwamba mimi na wewe tuwe tayari sasa kutumika. Maana nabii Isaya anasema, kusoma katika Isaya, anaeleza kwamba giza litaifunika nini? Dunia. Lakini sisi ni nuru ambayo tunapaswa kuangaza. Fungu langu la mwisho ningependa tusome katika ile wa Filipi 3:7-8. Filipi 3:7-8 wa Mungu linasema, lakini mambo yale yaliokuwa faida kwangu aliyehesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mambo yale ambayo yalikuwa ni faida kwa mtume Paulo, anasema kwamba aliyehesabu kwa nini? Hasara kwa ajili ya Yesu Kristo. Na zaidi ya hayo, na yahesabu yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Yaani mtume Paulo anasema kwamba haya mambo mengine anahesabu kwa nini? Hivi kuna mtu hata yani hivi kuna mtu anaweza kutamani kinyesi kweli hata kama ni cha kwake mwenyewe?
Ndivyo Mtume Paulo anavyosema. Sisi leo hayo ndio yametukamata, mambo ya duniani yametukamata kabisa. Hata shule ya Sabato hatuwai, tumeshikwa na mambo ya duniani huko, ambayo Mtume Paulo anasema kwamba anayaona kama nini? Kwa ajili ya uzuri wa nani? Kwa Yesu. Sasa niwapendekezee kwamba tumpokee Yesu, na ameahidi kutusaidia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika ile kitabu cha Matendo 1:8 anaahidi kuwa pamoja na sisi. Ni fungu langu la mwisho. Yesu anaahidi kutupatia nguvu. Matendo 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu. Na katika Uyahudi wote. Uyahudi. Na Samaria. Na Samaria. Na hata mwisho wa dunia. Hata mwisho wa dunia. Tulipokuwa katika semina tuliambiwa kwamba habari hii ianzie kwenye familia. Maana kanisa linaanzia kwenye nini? Nenda somesha familia yako, uisomeshe masomo hayo. Anzia kwenye familia. Familia ikipona, kanisa limepona. Anzia Samaria, anzia kwenye familia. Nenda wapi? Anzia Yerusalemu, nenda Uyahudi, Samaria, hadi mwisho nini? Ya dunia. Mungu na atubariki Nyamanoro. Ni wangapi wanaungana na mimi kwamba kwa neema ya Yesu Kristo nitashiriki katika programu hizi za kusambaza Injili kwa njia ya masomo ya sauti ya unabii, ambayo leo tumezindua hii program, kwamba wazee wa makanisa mweke ratiba yenu vizuri, washiriki wako tayari kutoa fedha, maana wamekubali wenyewe, ili kwamba tuendelee kutawanya haya masomo, na inapofika tarehe 8 ni mahafali. Na zoezi hili, labda nisome nukuu ya mwenyekiti wa kanisa wa conference, anasema kwamba